hapana. Unataka kutumia Uber na hii corona vile economy ni mbaya? Hapana, hiyo pesa ya Uber itabidi umesave. Eh, uwezi enda na Uber. Uber msee saa hii? Hapana. Msee, basa lebu natusumbua sana. Unataka kutumia Uber na hii economy bana. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo. A few moments later. Hey abana, hey. Unataka kunywa soda chemicals ndio kwa mgonjwa hapa utitishe pedil number. Yesu. Atitukuli tumpe pesa ya hospitali. Hapana, kunywa maji. You know you can be prosecuted for that. Kunywa maji brother.